in the biology of 2 people dying per day, which is of international ship of where? Unaenda hapa na sijamaliza kufundisha. Unajisikia kengele? Kengele vipi rudi ukae na nataka nimalize kipindi. Mimi siwezi kurudi mwalimu. Huu ni muda wa mapumziko, jali muda. Unajua hii ni topic muhimu ambayo utaileta kwenye mtihani. Hapo hapo kwenye mtihani. Wewe tukao tunafanya mtihani. Unakusanya mapepo na unaondoka zako hata tujamaliza topic ya kwanza. Kwa hiyo jali muda, huu ni muda wa mapumziko. Wewe. Unabishana na mwalimu? Na wewe unabishana na muda? Unabishana na muda?